uchi. Huna haja kukimbia na huwezi kunikimbia kwa sababu mbona hii uhai wako wote uko hapa. Nataka roho yako. Tafadhali mzee wangu, naomba usiniue. Naomba usitoe roho yangu. Tafadhali nakuomba mzee wangu nisamehe. Kuchi, sitokuamini. Naomba geuka nyuma. Geuka nyuma Kuchi. Geuka nakwambia, geuka. Tunda. Tunda sasa kwa makini. Nataka roho ya Kuchi kwenye kigia hichi. Roho yake iwe kwenye kigia hichi haraka iwezekanavyo. Naomba utekeleze. Tunda! Tunda mpenzi wangu tafadhali. Naomba usitoe roho yangu. Naomba usiniue. Usifanye hivyo. Kuchi, naomba unisamehe sana. Kwa sababu nitafuata kila anachoniambia mjomba wangu. Leo wala siwezi kukusikiliza. Na wala sitokusamehe. Nini? Ndoto. Ndoto mpenzi. Kuchi, ni kelele zote hizo kumbe ni ndoto jamani. Nimeota ndoto mbaya sana tu. Nimeota nataka kuniua. Eh? Uko na mjomba wako. Hapana Kuchi. Unajua tutaki kabisa kwa nini kwa ndoto. Ukikaa ukaamini kwenye ndoto zitakutesa. Mimi nakuniona naweza nikakuoa kweli. Mimi tunajua kama nakupenda sana. Sasa nikuoa ya kuishi. Mimi nafahamu kwamba unanipenda. Unajua ndoto mimi siwezi kukuoa wewe. Lakini naona kabisa unanichoma kisu. Naona kabisa unaniua kabisa mpenzi wangu yani. Sikiza Kuchi. Yani unajisikia taibu. Taibu yani? Yani unajijua kabisa hujaolewa. Unakuja unalala kwa mzee. Uone kama unamtafutia matatizo ya mzee. Wewe inakuhusu nini? Mwanaume mzima inakuhusu nini? Sijaolewa, sijatolewa barua, nimelala siko mwanaume wangu. Ulikuwa unatakaje? Ngoja. Kuchi huko. Kuchi. Kuchi. Maneno ya kanga mengi sana ni shida mwanangu. Ah mimi huyo. Eh? Ah njoo. Nakusikia babu. Sawa, unakuja sehemu zako kwa na heshima hata kidogo babu. Sawa. Kwa nguvu hapo bila kugawa watu wote wajue kama kuna mtu kalala kwangu. Sasa sikiliza. Mjomba wake kaenda kumchukua shehe, anakuja kuwafungisha ndoa mke kama mda si mwingi. Sasa wewe kama unaona mimi napiga kelele, endelea naye. Ndoa mke? Mimi si napiga kelele. Endelea naye. Ah, una hakika mwana? Asikia, umemsikia mzungumzi. Bwana muongo acha. Mimi muongo. Endeleeni. Ah, endeleeni. Bwana, bwana. Endeleeni. Sikia tunda, wewe ungeenda nyumbani. Sawa. Bwana acha na yule mtu. Bwana, yule mzee wako namjua mimi ni mjomba wako, sijapa kwa matatizo bwana, kwa matatizo mengine hapa mimi. Mimi sijaenda kuoa sasa hizi. Ah, nenda bwana. Afadhali mwenye nyumba ni mpo, tumekutana hapa. Ebana, usazo ndo mwenye nyumba. Ndo ndo mwenye nyumba. Ebana, inasema hivi. Mimi ujio huu nikuwa kuja nyumbani kwako. Kwa sababu ya Kuchi. Kuchi kalala na binti yangu toka jana. Sasa nimekuja na usazo ndo nikuenda kumpa ndoa ya mkeka. Leo hii. Aswa. Mimi nina uhakika kabisa Kuchi anatembea na binti yangu. Yani nina uhakika huo kwa sababu mimi Kuchi nimewaona zaidi ya mara tatu. Kuchi na binti yako. Lakini mzee. Uo utumia ni uungwana mzuri sana kumeta shemu kapige ndoa ya mkeka. Hey. Yani ni uungwana mzuri. Hata mimi nilikuwa nimetoa mguu wangu ilimadi nikufuate wewe. Basi twende. Asubiri kwanza mzee wangu. Msiwe na haraka. Kucha ameondoka asubuhi. Haya. Mimi ndo
alikuwa anakuja kwako kwa taarifa, lakini haijawa shida. Mzee, simu si unayo? Unanipigia? Nitakupigia simu. Nitakupigia simu nitakujulisha, kwa sababu mimi si ndo baba mwenye nyumba. Matukio yote yanayofanyika pale mimi nayaona. Kucha akija na mwanamke mimi namuona. Nitakupigia simu akiingia tutunda na kupigia simu. She, jiandae kufungisha ndoa. Sasa hilo halina tatizo, lakini nadhani wewe unafahamu sheria za kidini. Yeah. Mtu anakaa na mtoto wa mtu hajafunga naye ndoa. Hata mimi si ndo nashangaa bwana. Cha msingi sasa, ukiona tu yule mtu yule mwanamke amerudi tena pale, mpe taarifa mzee. Mimi nitakuja namfungisha ndoa. Na mimi najua kabisa nyinyi mashehe mpo kwa niaba ya kufungisha ndoa. Ndio, ndio. Mama, pole sana. Mama, najua kabisa una uchungu. Unajua wanawake lazima wawe na uchungu. Ni swala gumu sana. Lakini mimi mume wangu nilikwambia kwamba katika nyumba kuna wake watu wa mke na mume. Mume akimwambia jambo mke asikilize, na mke akimwambia jambo mume. Nilikwambia mimi, lakini wewe bishi leo kiko hapa. Mechelewa kidogo. So unajua huyu mama na mashaka naye. Huyu na mashaka naye. Hapa kuna kamchezo kanachezeka. Lakini sikiliza sasa. Lakini haya yana mwisho. Yana mwisho. Nasema yana mwisho. Rudi. Rudi. Yeye ndiye anza kimechelewa kidogo. Njoo hai. Kimechelewa kidogo. Namkamata, namkamata. Nakupigia simu. Nimeshishia. Nakumaliza namkamata. Lakini sasa lazima kamuoa. Yoko. Ase. Kila siku nakwambia mimi, wewe kila siku nakwambia ndugu yangu, misara unaitafuta mwenyewe. Tulia basi. Alapo, unaogopa nini? Wewe si mwanaume wewe? Kwanza nashukuru sana kwa msaada mlionipendea. Umefanya kitu kikubwa sana mbacho siamini macho yangu. Alafu sikiliza Kuchi, nikwambia kitu kimoja. Kuchi, unanitia aibu. Kwa nini kila siku wewe Kuchi, kila siku wewe rafiki yangu? Angalia mzee alivyokuja yeye hapa. Mzee kaja force. Sasa ule mzee bado angefika nyumbani, angefika nyuma. Sema mimi nimetumia akili. Nilipoona unakuja kupigwa ndoa ya mkeka, nikaona bora tu balance. Tuwasubiri njiani. Kama angefika nyumbani ningeonekana mimi baba mwenye nyumba muuni, nyumba yangu dangulo. Mzee anaongea kunya yule. Mzee anaongea maneno machafu. Kijiji chote wanamjua. Kuchi nini bwana? Acha mambo yako ya kitoto bwana. Sasa mambo simeshaisha, mambo madogo tu. Ndugu yangu ameshaisha na umenisaidia, si mbona kile nini watasikia, watu watasikia tena tatizo. Yamesha ule mzee angekuja nyumbani, angekuja nyumbani kwangu mimi. Kweli muongea vizuri sana mwanangu. Sasa usiani. Kikubwa tu hapo nadhani. Unadhani nini? Unadhani nini? Tajirekebisha. Nipe 5000. Ah, 5000 kitu gani? Nipe 5000 bwana. Siku nyingine akinukisha. Ah. Usifanye kitu bila kujifikiria. Sasa tunaona mwenyewe yuko wapi? Tumemkuta. Usifikiria. Tumemkuta na kuuliza. Mimi na kitimamu. Wala sibahatishi. Ninachokuambia nina uhakika nacho. Jana tunda kulala mundani. Haya, tunda huyo kalala ndani. Hatukwenda kumwangalia kwenye chumba chake, lakini ndani kalala mtoto. Sasa huyu nini? Mtoto anakusuta. Wewe? Mimi. Jana ulala wapi? Yeye ulala wapi na kuuliza? Nila kwa rafiki yangu. Tunda. Usije na akili yangu, usicheze na akili yangu. Umeona hii? Hii sio chokaa mwanangu. Ni utu uzima. Kwa usindanganye mimi. Hayo unayofanya nimeyafanya mimi kabla ya wewe. Kwa faida yako naomba uniambie jana lala wapi? Mjomba, si nimekwambia nilala kwa rafiki yangu. Yupi? Wewe unasema nini? Wewe unasema nini? Sema. Mjomba amenipiga kama nina, ameniumiza kabisa, unaona. Pole sana mpenzi wangu. Mimi mwenyewe jana amekuja ameongea maneno mengi sana kuhusu wewe. Yaani aliongea maneno mpaka nikajisikia vibaya. Lakini yote haya tunda unayataka wewe. Hmm? Mara ngapi nakwambia kuhusu kulala nyumbani na usikie? Kuchi, unajua mimi nakupenda sana. Na ninafanya yote haya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Mimi mwenyewe naumia kama hivi ananipiga kila siku, ananibutua mimi nikilala kwako. Lakini mbona mimi navumilia? Weka kufukia tu, sikukwambia maneno makali sio nini, lakini mimi mwenzio nimepigwa, lakini navumilia. Wewe hapo ndo unanikatisha tamaa, kwa sababu wewe pia inabidi uvumilie. Nakupenda, ndio maana mimi niko tayari mjomba, hata akinifanya nini, hata akinibutua kila siku, lakini mimi bado nakupenda. Na unaona navumilia yote haya, nataka tu siku moja tuoane,
tuwe tuna kwetu, lakini sisi sio eti na uanze kuhangaika na wanawake wengine. Hivi unamsikia anavyoongea mjomba wako kwamba anatamani anifungishe ndoa ya mkeka? Hivi unahisi itakuwa ni kitu kizuri? Yaani tufungishe ndoa ya aibu? Eh? Ndoa ya aibu, ndoa ambayo haina sherehe, haina wali, haina chochote. Tufungishe ndoa, watu wajue wote kwamba tumelazimishwa kuoana. Kwa hiyo kama hutaki hiyo ndoa ya mkeka, kwa nini ujeje kunioa kwa utaratibu ambao unautaka? Uniletee posa, mahari, baadaye unioe kabisa. Unaona? Kila mzazi anataka mwanae aolewe, aende kwa heshima kwa mwanaume wake. Lakini sio kulala, mimi nalala kwako kila siku, haujanioa wala haujaniposa. Nadhani mjomba atakuwa anachekelea. Ndio maana ana force tuoane ndoa ya mkeka. Tunda. Mimi sio kwamba nashinda kukuoa, eh? Lakini najipanga, unafahamu hilo. Tumeshakubaliana kwamba tuandae mazingira, tuandae maisha yetu ili tukija kwa watu waone kwa heshima, tualike na kijiji wote, tuite vitu wa watu, wananchi, watu wajae, ndugu zetu, tu watu wale wale, hiyo sherehe kubwa kweli kweli. Kila mtu ajue tumeoana kwa heshima. Lakini sio ndoa ya mkeka, yani ndoa ya mkeka? Ah, hapana, kwa kweli siwezi kukubaliana hilo jambo. Sipo, tujipange mpenzi wangu. Nakupenda sana. Alafu kuna tatizo mpenzi wangu. Unajua ile ndoto inaendelea kunitokea mara nyingi zaidi. Kwamba unaniua. Pole sana mpenzi wangu Kuchi. Lakini mimi naamini haya mambo yataisha. Mwenyezi Mungu atakusaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia mimi sidhani kama ndoto huaga zinakuwa zinamaanisha. Mara nyingi hatutakiwi kuamini ndoto. Kwa sababu angalia, mimi naweza kukuua kweli mpenzi wangu. Hapana, hauwezi kuniua mpenzi wangu. Lakini mara nyingi ndoto huaga zinakuwa na maana. Ni vema tungejua maana yake. Sasa sikia. Nililala na rafiki yangu Mashaka, na akaniambia kwamba kuna mtu mmoja ni mtabiri mzuri sana masuala mazima ya ndoto. Hivyo akaniambia kunipeleka ili nikajue suluhisho ya jambo langu. Ingekuwa vyema kama tungeongozana pamoja. Mtaalam? Ndio. Unataka kwenda kwa mganga wa kienyeji, si ndio? Hapana mpenzi wangu. Yule si mganga wa kienyeji. Yule kazi yake kubwa ni kutafsiri ndoto. Eh? Amesaidia watu wengi sana. Naomba nielewe, twende pamoja. Sikiliza Kuchi. Unajua kabisa mimi siamini ya mambo ya kishirikina na sitaki hata kusikia. Sio mimi tu, mpaka wewe, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Mimi sitaki kabisa wewe uanze kujishirikisha na waganga wa kienyeji, sio matunguli manini manini. Kama mganga wa kienyeji mimi sitaki hata kusikia. Tunda, tunafanya yote haya kwa ajili ya kuokoa penzi letu. Tujue suluhisho ya hizi ndoto. Ina maana kwamba una flame na vuta hizi ndoto. Tunaweza kutisha juu yako. Ah, hapana Tunda. Naomba tuongozane pamoja. Kwa hakuna matunguli. Sio mganga yule. Kijiji kizima kinamjua kama ni mtabiri na mtafsiri wa ndoto peke yake. Kama hivyo sawa. Nakupenda sana mpenzi wangu. Usiogope. Sawa. Nakupenda pia. Matatizo yenu yote nishayajua. Matatizo yenu yote nishayajua. Karibuni. Asante sana. Kijana, ndana bandari yako haiko kwa nzeni kabisa. Na pia ndana lasi yako haiko kwa nzeni na nzeni. Ukilala usiku, ndoto mbaya zinakujia. Una mwanamke na kuchoma kisu. Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Usiku wa leo kuna tatizo kubwa sana litatokea. Tunaelewana? Tatizo gani huko? Kabla ufungate, watu lazima mchoma. Lakini kwa moto wa radi, Chimborosi na kiboko wa chao. Hawataweza. Hawataweza. Una maana gani sijakuelewa bado? Kijana! Kijana! Kijana, cha kukusaidia. Ah,
kabisa majumba chonde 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 chonde. Mweka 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 kijana, kijana, unaona hiki kigae? Ndio. Unaona hiki kigae? Ndio, ndio. Heka, chini ya uvungu wa kitanda chako. Ndio urenzi wako. Wewe na uwe mchumba wako. Tumelewana? Ndio, ndio. Tumelewana? Ndio, ndio. Fuata vile ninavyokuambia. Tumelewana? Tumelewana. Kuchi. Unaona mimi mtoto mdogo si ndio? Yaani umenitoa nyumbani umeniongopea unanileta sio kwa mtabiri, sio wa nyota, sio wa ndoto kitu gani? Huyu niache niongee. Huyu ni mtabiri wa mganga kienyeji na tunguli zake. Husu ni pia kuna tunguli huko. Kuchi unaona mimi sina akili kuchi. Unaona mimi mtoto mdogo? Tunguli si unaniambia hakuna tunguli sio mganga huyu mtabiri au mganga kienyeji huyu. Tukae tumsikilize asemaje mzama lakini sio kuzungumza hayo maneno. Kitimamu kweli wewe? Mambo ya kuelewana sana mpenzi wangu. Haina haja ya kugombana. Ni swala dogo tu ili tuongee. Nini tatizo? Usifanye hivyo bana. Hivi kwani wewe unajua kama mimi sipendi mambo ya kishirikina? Unajua kama mimi siamini wala sipendi kabisa kusikia mambo ya kishirikina kama yale. Kwani umenipeleka kule? Mimi nimefanya hivi ili kuweza kuokoa penzi letu. Eh? Tunda. Yule ni mtabiri. Tumeenda pale kuangalia nyota yetu sisi, nyota yetu ikoje? Siku ya uzi yetu tutafanyaje? Eh? Watakuja watu gani? Tutapata balaa gani? Tutaheshimiwaje? Au sisi tutafikaje? Tumeenda kujua hayo na sio kitu kingine. Angalia ulivyompuuzi. Yaani unawaza ndoa na watu watakuja wangapi wakati hata posa bado hujanitolea? Hivi unajisikiliza kweli unachoongea? Unaza habari ya ndoa sasa hivi hata posa hujanitolea? Hebu acha mambo yako ya kijinga. Mimi nachukia, yani nachukia kusikia wala kuona yale mambo yako ya kipuuzi. Alafu bado unanijua vizuri kama mimi mambo siyapendi. Ukatamani tu kunikoroga, yani unibebe nyumbani, unipelekepeleke kwenye mambo yako, unishirikishe. Unakuja unabeba vitu vya ajabu kama hivi. Alafu unataka nikuchekele tu eti nisimame nikusikilize. Ili uniambie nini? Lakini tunda mpenzi wangu, eh? Wewe umemsikiliza vizuri sana mtabiri na amesema kwamba hichi kigae ndio utakuwa ulinzi wetu. Katika yale yote ambayo yatabiri, amesema hakuna baya lolote ambalo litatokea mimi na wewe. Eh? Hii basi kwa mwelewa. Tusikize mtabiri, anaheshimika kijiji kizima, anaaminika, mtabiri mzuri. Tusimpinge mpenzi wangu jamani, hebu nielewe basi mama wangu. Kuchi, mimi nimechoka jamani. Mimi sitaki hata kubishana na wewe. Sasa chagua jambo moja kwenye mawili. Either tupa huu uchawi wako, sitaki kuona kabisa kwenye macho yangu. La umeshindwa, achana na mimi. Mimi siwezi kuishi na mtu mshirikina hata siku moja. Na wala siwezi kuamini haya matakataka. Kwa chagua moja. Aidha mimi au upuuzi ulioshika mkononi. Chagua moja.